tunakula nini kwani? Tunakula nini? Haya. Asubuhi. Ngachonga. Asubuhi. Sikiliza. Naomba tuchati, naomba tuchati niko bodi. Huyo. Ananiuliza unakula nini? Na mjibu wali na maharage. Eti ananiambia usile wali na maharage utajamba. Hivi unajua kama unanikwaza? Subiri namalizia. Bona amesema chimsuko kwenda kuja na uba. Ngoja nimwambie natoka nje sasa hivi. Maharage ya nini? Umeanza kunipanda kichwani. Kupanda. Wewe si kuja hapo ulikuwa unanichonia na mimi nikatafuta namio watu wa kuchati nao. Wewe unaona nani vuka boaji? Mimi balia.